Kwa wachungaji, wanafunzi wa biolojia, na waumini wote ambao wamehudhuria kongamano hili la Shincho Nchi, tunashukuru kukutana nanyi. Kwa majina ni Beyoje, kutoka kabila la Filipo, kanisa la Shincho Nchi. Kwanza, kwa kila mmoja ambaye amehudhuria kongamano hili, tunawashukuru sana. Sasa hivi, Agano la Kale na Agano Jipya linaenezwa. Natumai kila mmoja anasikia, na tunapata kwamba watu wengi wanatuma shukrani na pia wanafurahia kupokea mafunzo. Sasa kwa Mungu Baba ambaye ameturuhusu kupata muda huu, tungependa kuanza kongamano hili kwa maombi. Tunakushukuru Mungu Baba leo kwa wakati huu kupitia ushuhuda kuhusu ufunuo wa Agano la Kale na Agano Jipya kwa kisura, kama vile umetuongoza na kuongoza watu wa dhamana. Mungu Baba tunakushukuru. Na kama familia ya dhamana, tunakuomba ukaturuhusu tukaweze kuelewa neno hili kwa undani, na pia matumaini yetu ni kuweza kugundua neno hili ambao linaweza kushuhudiwa, na ndiposa tukae waumini wa kweli ambao wamezaliwa tena. Na kama vile kuna watu wengi duniani ambao wanatamani kuingia katika ufalme wa mbinguni, tafadhali tunakuomba ukaweze kuturuhusu tukaweze kugundua tena, na pia kuwa na imani kamili, na pia kuelewa neno katika Biblia. Na aswa kwa mwalimu wa leo, mpe nehema na kupitia Roho wako, na kila mmoja ambaye anasikia neno hili wakaweze kuguzwa mioyoni mwao na kujazwa na maneno yako Mungu Baba. Na kwa wakati huu tunakuomba upokee sifa na utukufu, na pia uruhusu neema yako juu yetu. Na kwa haya yote tunaomba kwa jina takatifu la Yesu Kristo. Amina. Sasa ni wakati wa kusikiza neno la Mungu, kuendelea katika somo la sita, ambapo ni mchungaji wa ahadi katika Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa hivi tutaingia katika Biblia, naomba tukaweze kuelewa neno hili katika vitabu 66 katika Biblia, na tupokee neema zaidi. Wakati utamkaribisha mwalimu kutoka kwa kabila la Filipu. Wachungaji wote na wanafunzi wa Biblia na waumini wote ulimwenguni kote ambao mnatumaini kwenda mbinguni, nina furaha kutana nanyi. Jina langu ni Oje June. Mimi ndiye mwalimu wa Chonchi Church, wa kanisa la Chonchi kutoka katika kabila la Filipo. Asanteni sana kwa wote ambao mnahudhuria kongamano la Shincho Nchi Mtandaoni, ambalo neno ambalo tashiriki nanyi leo hii itakuwa ni somo la kati sura ya somo la sita, na mada yake ni mchungaji wa Agano la Kale na Agano Jipya. Somo letu kulitoka kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, na pia Ufunuo wa pili mstari wa pili hadi sura ya pili hadi ya tatu, na pia Ufunuo 10, na pia Ufunuo 22:16. Tutakuwa na wachungaji labda ambao wamesoma Biblia na wanajua mengi, na pia kuna wengine ambao labda hawajui, lakini mnaposikiza leo hii kwa mafundisho ya leo, natumai tapata majawabu yote kutoka kwenye Biblia. Kwa hivyo sasa wote tufungue mioyo yetu, nasi tukapata kujifunza kwa somo hili. Tujue mchungaji wa ahadi katika Agano la Kale na pia Agano Jipya ni nani. Na pia tukapate kuona hili neno linahusiana vipi na hali yetu ya sasa. Na sasa ni wakati mzuri wa kupokea hii neema. Mwanzo kabisa, nataka tutazame madondoo kamili katika somo la leo. Mchungaji wa ahadi, yule mchungaji ambaye ameahidiwa, ni mchungaji aliyeahidiwa katika Biblia. Katika Biblia kuna Agano la Kale na Agano Jipya. Kwa hivyo mchungaji wa ahadi wa Agano la Kale alikuwa ni Yesu, na mchungaji wa agano katika Agano Jipya ni Yohana mpya, ama yule ashindaye aliyetumwa kwa makanisa. Hivyo basi, mchungaji wa ahadi anafanya kazi gani, na ni kazi ina gani ambayo anafanya, na tutamtambua vipi? Kwa sasa
Wacha tazame moja kwa moja kupitia Biblia. Katika Biblia kuna aina nne za wachungaji. Kuna mmoja wa kwanza, mchungaji wa unabii, kuna mchungaji wa jumla, na pia kuna mchungaji aliyeahidiwa, na pia kuna wachungaji wa ongo. Yule mchungaji wa unabii ni yule mchungaji ambaye anatauliwa na Mungu kuna kile atakayetendeka katika maisha usoni. Na yule kwa mfano Ezekieli, Yohana, hao wanabii wote wa Agano la Kale ni wanabii wa mchungaji wa agano. Na pia kuna wachungaji wa jumla, mchungaji ambaye anakuja kupeana ushuhuda kuhusu kile mchungaji wa ahadi amepeana. Wakati wa Musa hadi wakati wa Yesu Kristo walikuwa wanajifunza sheria za Musa. Na kuanzia wakati wa Yesu hadi sasa hivi kuna wale wachungaji ambao wamekuwepo nao, sasa ni wachungaji wa jumla. Lakini tena kuna mchungaji wa ahadi. Na ni dondoo kuhusu katika somo la leo. Nataka kuzungumzia kuhusu mchungaji wa ahadi. Mchungaji wa ahadi ni mchungaji ambaye Mungu ameahidi katika wanabii. Mchungaji katika waahidi katika Biblia ni mchungaji. Kuna mchungaji wa Agano la Kale na pia kuna mchungaji wa Agano Jipya ambao tutajifunza kuhusu wao hapa karibuni. Na tena pia kuna wachungaji wa ongo ama mchungaji muongo. Kwa hivyo mchungaji kama jinsi anatajika si mchungaji wa kweli, ni mchungaji ambaye anafundisha uongo. Leo katika wakati huu tutajifunza kuhusu mchungaji wa ahadi katika Agano la Kale na Agano Jipya. Mwanzo kabisa, wacha tujifunze kuhusu mchungaji wa agano wa aliyeahidiwa katika Agano la Kale. Tunaamini katika Yesu, si ni kweli? Hata nami pia naamini katika Yesu. Lakini jina la Yesu halijapewa unabii katika Agano la Kale. Lakini mbona kwa nini tunaamini katika Yesu kama Mwokozi? Kwa hivyo kuhusiana na haya, wacha tupate jawabu katika neno katika Biblia. Tusome Yohana 5 mstari 39. Mnabidi katika kusoma maandiko, mnadhani kwamba katika humo mna uzima wa milele, lakini maandiko yalishuhudia kunihusu mimi. Mmesoma vizuri. Biblia ambayo Yesu anasema hapa anazungumzia maandiko ya Agano la Kale. Maandiko ya Agano la Kale yalikuwa yanashuhudia kumhusu Yesu. Kama hivyo vile, katika Agano la Kale hakuna jina la Yesu mle ndani. Lakini kuna unabii kuhusu nabii mmoja aliyeahidiwa. Na hili neno la unabii lilitimizwa na Yesu Kristo. Hivyo basi, kuhusu mchungaji wa Agano la Kale, na kama kulikuwa na unabii, ni jinsi gani umetimia, na ni jinsi gani uhalisia ulitokea. Wacha tukapate kupata haya katika utendeti. Unapoona kuzaliwa kwake Yesu, katika Isaiah 7:14, nasema yule bikira atapata mimba, atazaa mwana wa kiume. Na kulingana neno hili la uhadi, katika Mathayo sura ya kwanza mstari 18 hadi 23, wakati wa kwanza, Yesu kuna mtu alizaliwa katika kutoka kwa bikira. Na alipata mimba kwa Roho Mtakatifu. Na katika kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2, huyu atazaliwa katika Bethlehem. Na wakati Yesu alizaliwa, kulikuwa na ile serikali ya utawala wa Warumi. Kwa hivyo, maana kulikuwa na utawala na pia kulikuwa na kuhesabu kwa watu, ilibidi waende Bethlehem. Kwa hivyo, Yesu akazaliwa katika na malaika wakatoka mashariki na kuleta manemane na dhahabu. Na katika kitabu cha Hosea 11 mstari wa kwanza, nasema nitamuita mwanangu kutoka katika inji ya Misri. Kulingana na utimilifu wa agano hili, unabii huu, wakati wale mamajusi kutoka mashariki walitangaza mfalme amezaliwa. Na mfalme kusikia hayo, akatangaza kwamba watoto wote wa kiume wakapate kuuawa. Na hapo basi Maria na Yusufu wakahepa ili kwamba mtoto asiwawe, akaenda Egypt. Kwa hivyo mtoto huyu akaenda katika inji ya Misri. Na tena katika kitabu cha Zakaria 9:9, yule mfalme ataingia katika Yerusalemu kwenye punda. Na katika Mathayo 21:11, Yesu akaingia Yerusalemu akiwa amekalia punda.
Yerusalemu, Yesu akaingia katika Yerusalemu akiwa amekalia mtoto amekalia mwanapunda. Haya yote alikuwa ni matukio ambayo alikuwa anadhibitisha utimilifu wa agano la kale ama unabii wa agano la kale. Na Yesu akasema kwamba atafanya kitu kipya. Na kufanya hivyo, Yesu akaja katika Yeremia 31:7, Yesu Mungu akasema atafanya kitu kipya. Akasema kwamba atapanda mbegu. Kwa hivyo, ukawa utimilifu wake ni kwamba Yesu akazaliwa. Kwa sababu ni kwamba yule mtu wa kwanza alikuwa amezaliwa na dhambi, lakini aliyezaliwa mara ya pili amezaliwa kiumbe kipya. Kama jinsi tumeona katika Ezekieli 3, Ezekieli anaona kitabu kilichofunguka na anapata amri, akapata kupeana maneno hayo kwa watu. Haya maneno yalitabiriwa kupitia Ezekieli, lakini yalitimizwa kulingana na Hosea 12 mstari wa 10. Mungu alinena kwa manabii kwa ngano na midhali. Sio Ezekieli aliyepokea hicho kitabu akapeana kwa watu, lakini Yesu ndiye aliyechukua nafasi ya Ezekieli, naye akaleta hili neno kwa watu walio wateule. Kama jinsi tumeona katika Mathayo 15 mstari 24, katika kulingana na unabii katika Ezekieli, Yesu alipokea neno na akaleta kwa wana walio kondoo waliopotea. Hao ni watu waliokuwa potevu, wana wa Israeli ama receives a command. Kama jinsi tumeona katika Yeremia 31 mstari 31-32, imetabiriwa kwamba ataweka agano jipya. Watu wa Israeli hawakumcha Yesu na hawakutii hata agano la Mungu katika agano la kale. Katika nakala ya Luka 22:14-20, kupitia damu ya Yesu, Yesu akafanya agano jipya. Kwa hivyo agano liliwekwa na Yeremia, lakini utimilifu wake ukatimizwa katika agano jipya. Kwa hivyo katika agano jipya pia kuna ahadi. Kwa hivyo waumini wa leo yafaa wajue, kwa hivyo inafaa wajue kwamba kuna unabii pia ambao unatabiri kuhusu wakati ujao, wakati wa ujao wa pili wa Yesu. Hivyo basi, hili agano jipya ambalo ni kitabu cha Ufunuo yatatimizwa, na pia waumini wote yafaa waelewe na kukumbuka hivi. Kwa hivyo Yesu, kwa niaba ya waumini wote, aliweka mwili wake msalabani na akauawa, na akamwaga damu na akafanya agano jipya na akaenda. Na wakati Yesu alikuwa kwenye msalaba, katika Mathayo 27 mstari 35, na nguo zake Yesu zikagawanywa, na kwa kupigiwa, kwa kugawanywa. Katika hii ulikuwa unabii wa kutimizwa katika kulingana na unabii katika Zaburi. Kupitia haya, likewise, this new covenant, the New Testament book of Revelation, it will certainly all be fulfilled. Na kama unabii ulivyotabiriwa katika agano la kale, kwa hivyo Yesu alikuja na akatimiza kila kitu. Katika Yohana 31:32, Roho wa Bwana akamjia Yesu na akatimiza kila agano la kale. Wacha tusome kitabu cha Yohana 19:30. Na Yesu alipopokea kinywaji na akasema yamekwisha, na hivyo akapeana roho yake. Yesu, kabla hajafa msalabani, alisema kwamba yamekwisha. Hivyo basi, ni nini chilambako kimetimizwa? Huo ni unabii wa agano la kale, yalikuwa yametimizwa yote. And when the time came, at the time of the first coming, kama jinsi namtambua Yesu kama mchungaji wa aliyeahidiwa agano la kale,
ni kwa sababu Yesu alitimiza unabii wote ulioahidiwa katika Agano la Kale. Huyo Yesu basi katika Agano Jipya alifanya Agano Jipya na akapeana ahadi mpya. Sasa si wakati timilifu wa Agano la Kale, lakini timilifu wa Agano Jipya. Sio kama wakati wa kwanza Agano Jipya litimizwa, lakini inafaa tupate furaha kuu hasa wakati Agano Jipya na unabii wako unapotimizwa. Kwa hivyo wakati huu wa sasa utakuwa na wakati muhimu sana wa somo la leo. Kwa hivyo tunataka kuangalia kuhusu mchungaji aliyeahidiwa katika Agano Jipya. Katika Agano la Kale tumeona kuna wanabii mwingi kumuhusu mchungaji wa agano ambaye ni Yesu. Katika vitabu vine vya Injili pia kuna na pia katika Ufunuo kuna vitabu vingi ambavyo vinamtaja kuhusu mchungaji wa ahadi. Vinamhusu, zinamzungumzia Mungu, Yesu na pia na waumini wote. Kwa hivyo waumini nafaa wakati utimilifu unapofika wakapate kuelewa. Lazima tukapate kujua ni jinsi gani huyu mchungaji wa ahadi jinsi alivyoahidiwa. Wacha tusome Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Huu ni ufunuo aliotoa Yesu Kristo ambao Mungu alimpa awaoneshe watumishi wake mambo ambayo yanapaswa kutukia karibuni. Kristo alimtuma malaika wake amjulishe mtumishi wake Yohane mambo hayo. Na Yohane ameshuhudia yote aliyoyaona kuhusu ujumbe wa Mungu na ushahidi wa Yesu Kristo. Heri yake mtu anayesoma kitabu hiki chenye maneno ya ujumbe wa kinabii. Na heri yao wanaosikia na kushika yaliyoandikwa humu. Maana wakati wa mambo haya umekaribia. Ndiyo, mwanzo kabisa katika Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza inazungumzia kuhusu mwelekeo kama jinsi kitabu cha Ufunuo unapeanwa. Kitabu cha Ufunuo ni yule mtume Paulo alivyoandika. Yohana alivyoandika. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Yesu alifunua. Inamaanisha kwamba alifungua na akadhirisha wazi. Katika mkononi mwa Bwana kulikuwa na kitabu kimefungwa. Na hicho kitabu Yesu akakipokea na akafungua mihuri yote na akatimiza. Si kitabu tena kimefungwa, bali ni kitabu kilicho wazi. Na Yohana akanakili hicho kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa, ambacho Mungu alifungua akatimiza. Yesu alifungua akatimiza. Yohana alinakili. Katika Yohana moja moja inatuonyesha jinsi gani kitabu hicho kinapeanwa katika mtindo huu. Mwanzo kabisa kitabu kilichofungwa kilikuwa mikononi mwa Mungu, na huo kitabu kilikuwa kimefungwa katika methali, lakini Yesu akapokea kitabu kilichofungwa na mihuri saba na akafungua mihuri na akatimiza. Kama hivyo miaka 2000 iliyopita Mungu aliahidi kitabu kilichofungwa na Mungu akapeana kwa Yesu, na Yesu akapeana akatimiza. Kwa hivyo makusudi ya Mungu yakatimizwa katika uhalisia na ikapata kudhihirishwa kwa watumishi wa Mungu. Na yeye mmoja wa kuonyesha haya matukio yote kwa watumishi. Hivyo basi ili kuzicha kila ambacho kitajulikana akapeana kwa malaika, na malaika kwa Yohana, na Yohana akapokea kitabu kilichofunguka na akala. Na hivyo Yohana anakuwa yule mchungaji aliyepokea, na sasa yeye anafunulia watu ambacho yale yatatendeka baadaye. Kwa hivyo hili neno la muhimu sana, maana kupitia mchungaji mmoja ambaye aliahidiwa kama Yohana mpya, hivyo ndivyo jinsi ufunuo wa Yesu unapeana ama unapokelewa.
Basi kitakacho tendeka hapo karibuni ni nini? Kinacho tendeka hapo baadaye yanazungumzia matukio ya kitabu cha Ufunuo. Kile kitatendeka hapo baadaye kinafaa kionyeshwe kwa watumishi. Na watumishi hao ni kina nani? Kama jinsi tumeona katika Ufunuo 7, kunao 144,000 waliotoka katika makabila 12 na hao wanatiwa muhuri. Na katika Ufunuo 7:4 Biblia inasema kwamba ni watumishi wa Mungu. Wale wanapokea muhuri wanakuwa sehemu ya makabila 12, wanakuwa watumishi wa Mungu. Na hawa watumishi ni makabila 12, 144,000 waliotiwa muhuri. Kwa hivyo Yesu alitaka kuonyesha ile ambayo itatendeka. Na hii ni kusema matukio ya kitabu chote cha Ufunuo. Na kulingana na amri hiyo, Yohana kupitia malaika alipeana haya yote. Basi ni nini ambacho nafaa tujue katika Agano Jipya? So therefore, the one who seals. Yohana ambaye alipokea hiki kitabu, atuzungumzi tena Yohana aliyepokea miaka 2000 iliyopita. Lakini Mungu anasema alizungumza unabii ama mafumbo kupitia manabii. 2000 iliyopita, yule mtume Paulo alitumia Yohana kuandika. Lakini sasa Yohana mpya atakuwa ni mtu mwingine tofauti ambaye atajulikana kama mchungaji wa ahadi ambaye atashuhudia. Kwa hivyo Yohana mpya anashuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, kila kitu alichokisikia na kuona. Hivi sasa namaanisha Yohana ni yeye anayenena kwa niaba ya Yesu. Neno la Mungu na pia ushuhuda wa Yesu Kristo, kulingana na jinsi alivyoona, anashuhudia kama jinsi alivyoona bila kuongeza wala kupunguza. Yeye alizungumziwa na kuahidiwa katika Agano Jipya. Katika Ufunuo 1:3 inasema, heri anayesoma na heri wanaosikia ujumbe ulioandikwa katika kinabii katika kitabu hiki. Maneno ya Agano Jipya ya Ufunuo yalikuwa yamefungwa katika mihuri 7 na ilikuwa katika mkono wa kulia wa Mungu. Hakuna mtu aliyeweza kujua hata binguni hata duniani maana yake. Lakini maneno hayo sasa yanaweza yakasomwa na mtu, na hii inadhihirisha kwamba kitabu kimefunguliwa. Inamaanisha kwamba kuna mmoja ambaye anajua maana yake. Huyu ni mmoja ambaye anajua matukio ya Ufunuo yote. Kwa hivyo yeye atakuwa ni Yohana mpya ambaye amepokea ufunuo kutoka kwa Yesu Kristo. Kupitia huyu Yohana mpya, watu wanaweza wakasikia ushuhuda wa neno hili. Kwa hivyo kuna tu hata mtu mmoja ambaye anapokea, lakini kuna wengi ambao watasikia neno lililodhirika wazi. Kuna mmoja anapokea na kuna wale ambao wanasikia, lakini kati ya wale ambao wanasikia kuna wale ambao wanaheka katika moyoni, hao ndio heri. Kwa hivyo inamaanisha waumini wote ulimwenguni mwote lazima wasikie na kuona utimilifu wa unabii huu ambao ulikuwepo miaka 2000 iliyopita na sasa unafuata utimilifu. Kwa hivyo kutimiza haya Yesu akachagua vinara 7, na hao walikuwa akachagua. Hawa ni wajumbe ambao wanaandaa njia kwa yule Bwana ajaye. Katika hekalu la wale nyota 7, which we've been waiting for 2000 years. Now such a time. Na wale wajumbe 7 ambao Yesu alikuwa ameteua wanakuwa kitu kimoja na Wanikolai na wanakuwa waofu. Kwa wakati huu Yesu anamchagua mtu mmoja tena, na huyo mtu mmoja ni yeye ambaye Yesu anamteua, na kwa mkono wake wa kulia anamteua kuanzia Ufunuo 21 sura ya 10. Anakuwa ni mchungaji mmoja ambaye amezungumziwa katika Ufunuo 2:3.
Na yeye Yesu akamwamuri kwamba akatume waraka kwa wale wajumbe saba. Ujumbe huu haujazungumzwa kwa mtu mwingine mmoja, bali kwa huyo mtu mmoja ambaye anatambulika kuwa kama Yohana. Sio tu kwamba wakapate kutubu, pia imewaambia kwamba wakapate kupigana vita na kuwashinda wa Nikolai. Kwa sababu ya nini? Hawa ni wajumbe saba wamesikiza maneno ya adui ambaye ni wa Nikolai, ambao wanafanya sadaka na sanamu kwa vinyago na wakafanya usherati na shetani. Kwa hivyo aliwaambia wakapate kutubu na tena wakapate kushinda na kuwapiga vita wa Nikolai na kuwashinda. Na matukio haya yanatendeka wapi? Kundi la wa Nikolai katika Ufunuo 2:3, yeye anayepokea hizi baraka zilizoahidiwa atakuwa ni mchungaji wa ahadi katika Agano Jipya. Ni baraka ina gani ambazo huyu mchungaji anapokea? Wacha tusome katika Ufunuo 2:17. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoambia makanisa. Mshindi nitampa ile mana iliyofichika, nitampa pia jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya ambalo hakuna mtu aliyelijua isipokuwa tu wale wanaolipokea. Asante kwa kusoma. Ukiangalia dondoo katika kumhusu mchungaji aliyeahidiwa, Yesu kwa yule ashindaye atampa mana iliyofichika na atampa jiwe jeupe ambalo lina mamlaka ya kuhukumu, na pia atampea chuma ya fimbo ambayo ina mamlaka ya kutawala mataifa yote. Kwa hivyo inamaanisha Mungu na Yesu na pia ufalme wa Mungu utakuwa pamoja na yeye anayeshinda. Na yeye anayeshinda atakaa kwenye kiti cha enzi pamoja na Yesu. Kwa hivyo wakati utimilifu wa kitabu cha Ufunuo, Mungu na Yesu na ufalme wa Mungu wako pamoja na yeye ashindaye. Hivyo basi kumpata anayeshinda huyu ni kama kumpata Mungu, Yesu na pia ufalme wa Mungu wa mbinguni. Kama jinsi wakati wa utimilifu wa Ufunuo kumpata huyu mchungaji mmoja, yeye ashindaye ambaye ni mchungaji wa Agano la Jipya katika Ufunuo 10. Kama jinsi imenakiliwa katika Ufunuo 10, yuyu mchungaji wa Agano Jipya anapokea kitabu kilichofunguka ambalo Yesu alimpea malaika, na anapokea jukumu la kupeana ushuhuda huu. Wakati ujao wa kwanza, Yesu alipokea na kukula unabii wa Ezekieli 3 na akapeana maneno haya kwa wapotevu wana wa Israeli. Lakini katika Ufunuo 10, sio huyo Yesu anayepokea neno, ni Yohana ambaye anapokea. Hichi kitabu kimefunguka, naye ndiye anapeana. Huyu Yohana sio Yesu, ni mchungaji aliyeahidiwa katika Agano Jipya nyakati za leo. Kwa hivyo tunalinganisha Yesu na pia Yohana mpya. Kwa hivyo Yohana, Yesu anafungua mihuri kuanzia mstari wa 6 na anatimiza kila kitu ambacho kimenakiliwa mle ndani, na hicho kitabu ambacho kimefunguka anampa Yohana. Na sasa Yohana anaamriwa kwamba akapata kupeana kwa mataifa yote, wafalme na watawala zote. Kwa hivyo kama jinsi Yesu alitimiza Agano la Kale na akatimiza, kwa hivyo sasa hivi ni Yohana ambaye anapokea na kushuhudia haya. Kwa hivyo lazima tutambue yule mmoja ambaye anatimiza unabii huu, huyu anakuwa ndiye mchungaji wa ahadi ambaye ni Yohana mpya. Hivyo basi, kwa hivyo neno la Mungu haliko na Mungu wala Yesu wala malaika, bali liko kwenye kitumbo la Yohana. Kwa hivyo inamaanisha kando na Yohana mpya hakuna mtu ambaye anajua kitabu hiki. Kwa hivyo ni yeye mmoja tu ambaye kwa ukamilifu anaelewa unabii na utimilifu wa Agano Jipya, na yeye anakuwa ni Biblia iliyo hai. Kama jinsi alipokea kitabu hiki katika Ufunuo 22:16, basi yeye ndiye anayeshuhudia
other than New John. Kwa hivyo tukimsikiza kutoka kwake tunaweza tukafahamu matukio ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo basi who is the only pastor haya matukio ya kitabu cha Ufunuo ni sheria za Mungu ambazo watu wote nafaa watii na kwa sasa wacha tusome Ufunuo 22 mstari wa 16. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu awadhibitishieni mambo haya katika makanisa. Mimi ni mzawa wa ukoo wa Daudi, mimi ni nyota wa angavu ya asubuhi. Asandeni kwa kusoma katika Ufunuo 22 mstari wa 8 tunaona hivi. Mimi Yohana ndiye niliyeona na kusikia mambo haya. Wakati timilifu wa kitabu cha Ufunuo, Yohana mpia ndiye aliyeona utimilifu wote wa kitabu cha Ufunuo ambao Yesu alitimiza kila nukta, na yeye mmoja tu aliyesikia na kutimiza kila kitu. Kwa hivyo huyu mchungaji anakuwa msemaji wa Yesu ambaye anasema kwa niaba yake. Hivyo basi Yesu akasema atamtuma mtumishi wake, mjumbe wake kwa makanisa yote akapata kushuhudia. Ni kusema matukio ya kitabu cha Ufunuo yote. Kwa hivyo lazima kuna mtu mmoja ambaye atakuwa mjumbe wa Yesu ambaye Yesu atampa ushuhuda huu. Huyu mshuhuda wa Yesu ama mjumbe wa Yesu ama mchungaji ahadi ndiye alikula kitabu cha Ufunuo katika sura ya 10 na aliona matukio ya utimilifu wote, na anaweza akashuhudia, anaweza akashuhudia unabii wa vitabu vine vya injili na pia utimilifu wake kitabu cha Ufunuo. Yeye ambaye anashuhudia haya anashuhudia yote aliyoona na kusikia kwa makanisa ni mchungaji wa ahadi wa kanisa la Shinchanchi. Hivyo basi kama ni, kwa sababu kama jinsi agano la kale litimizwa kupitia yule mchungaji, kwa hivyo pia lafaa tusikie ushuhuda kwa yule mchungaji wa ahadi, na tukapate kuangalia pamoja na maandiko kama ni sawa, na pia tukapate kuamini na kupata wokovu, na ili kwamba tukapate kupata wokovu. Hadi sasa tumeona mchungaji aliyeahidiwa katika kitabu cha Ufunuo, lakini pia katika unabii wa vitabu vine vya injili katika kitabu cha Mathayo 24 mstari 45 hadi 47. Pia kuna dondoo kuhusu ishara za nyakati za mwisho. Yule mchungaji wa ahadi atakuwa mwaminifu na atapeana chakula kwa wakati ufaao. Na Yesu anasema atapeana yote kwa huyu mtumishi. Kwa huyu mtumishi sio Yesu, ni mtumishi wa Yesu. Huyo tunasema kwamba ni mchungaji wa ahadi. Hivyo basi kama tunaona katika Yohana 14 mstari 17, Yohane ni mchungaji ambaye ana pamoja roho wa kweli. Yesu alisema miaka 2000 iliyopita kwamba roho wa kweli atakuja na kutufundisha ukweli wote, na atatukumbusha yote Yesu aliyofundisha. Na huyo roho wa kweli atakuwa ndani mwenu, na kwa kusema kwingine atakaa nanyi. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9 inasema kwamba nyinyi ni hekalu la Bwana, ama miili yenu ni hekalu ya Bwana. Kwa hivyo roho hufanya kazi na mwili. Kwa hivyo roho wa kweli atakuwa atafanya kazi na mtu mmoja, mchungaji mmoja, na huyo mchungaji atakuwa katika mwili na atapata kutangaza na kushuhudia neno. Kwa hivyo Yohana mpia ambaye ni mchungaji ambaye anazungumza kwa niaba anakuwa wakili katika mwili ambaye ananena kwa niaba ya mbinguni. Kwa hivyo si kazi yake bali ni kazi ya roho ambayo ni walisia wa roho ambayo Yesu alitabiri katika Ufunuo Yohana 14. Na yeye ana jukumu la kutukumbusha yale Yesu alifundisha. Lakini tena katika vitabu vine vya injili na pia utimilifu na katika Ufunuo kuna madondoo mengi ambayo anashuhudia kuhusu mchungaji wa agano. Kwa hivyo lazima haya yote akapata kutimizwa, si ni kweli?
and their bond. Kwa hivyo inamaanisha waumini wote inafaa tujue haya na kuamini. Na kwa sababu katika haya Mungu ametimiza unabii wote. Kupitia huyu mchungaji wa hadi Yohana mpya, ni maneno gani ambayo Yesu anatimiza wakati ujao wa pili? Kabla tuone mchungaji wa agano la kale, yeye aliyepokea ufunuo sura 23, kuna matukio ya kushinda na pia kuna vita vya kiroho na pia kuna mahali ambapo vita vinafanyika na pia kuna silaha ambazo zinatumika kupigana vita hivyo. Wacha tusome kitabu cha Ufunuo 12:12 mstari wa 10 hadi 11. Kisha nikasikia sauti kubwa kutoka binguni ikisema, sasa umefika ukombozi na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Maana yule aliyewashtaki ndugu zetu mbele ya Mungu ametupwa chini. Naam, ametupwa chini huyo anayewashtaki usiku na mchana. Ndugu zetu wamemshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia. Maana hawakuyadhamini maisha yao kuwa kitu sana, wakawa tayari kufa. Ndiyo kama jinsi tumeona katika Ufunuo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, kuna ishara kutoka binguni, mwanamke amezingirwa na nyota. Kwa hivyo hapa huyu mwanamke ni fumbo tu. Katika Mwanzo 37:9 hadi 10, jamii ya Yakobo ilishuhudiwa kama jua, mwezi na hata nyota. Kwa hivyo hii inaashiria watu walioteuliwa. Kwa hivyo matukio yanayotendeka katika Ufunuo 2:3 inaashiria wateule wa Mungu. Katika Ufunuo 12 nasema kwamba ndugu zake walipigana na yule joka na akamshinda. Walimshinda kwa damu ya mwanakondoo na pia neno waliloshuhudia. Hivi ni vita vya kiroho. Ni vita ambavyo kundi la shetani na kundi la Mungu wanapigana. Lakini sasa kuna ushindi. Katika Ufunuo 4:12-10, kwa kupigana na kushinda, kuna uokovu, nguvu na utawala wa Mungu ambao unakuja. Katika Ufunuo 12 na pia katika Ufunuo 15:16, Mungu anawatumia kama bakuli ya mapigo. Wao ndio wanapigana na kushinda kundi la yule joka. Wanakuwa kama vitasa vilivyojawa ghadhabu ya Mungu. Na walimwaga vitasa hivyo saba kwa wale waliokuwa waharibifu na walio wasaliti. Na katika Ufunuo 18 kuna Babeli ambaye inahukumiwa. Watu walikuwa wamenaswa kwa mataifa yote na wangeweza kuja, wakaongeza kutoka pale. Lakini wanapowekwa huru wanakimbilia mahali kuna hekalu la hema la ushuhuda, na hapo ndipo kuna makabila 12 mahali kuna wokovu. Na Yesu anarejea wakati timilifu kitabu cha Ufunuo, anakuwa kitu kimoja na mchungaji wa ahadi, na mwanzo anavuna matunda ya mbegu zilizopandwa wakati wa kwanza kulingana na ahadi na unabii wa kitabu cha Ufunuo 14, wanapata kuvunwa. Na kwa maneno hayo katika Ufunuo 7, kwa kupitia neno lililofunuliwa wanatiwa muhuri na wanakuwa makabila 12. Haya makabila 12 ndio wafalme makuhani walionunuliwa kwa damu ya Yesu. Ni wale 144,000 waliotiwa muhuri. Kwa hivyo baada ya 144,000 kutiwa muhuri, kuna makusanyiko makuu waliovaa mavazi meupe ambao wanakuja wakiwa wamejitakasa kwa damu ya Yesu. Kwa hivyo ufalme wa Mungu unaumbwa wakati wa ujao wa pili wa Yesu. Hii inamaanisha kizazi kilichotenda dhambi kinaondoka
Na sasa kuna kizazi kipya na watu wapya na ufalme mpya unaumbwa sasa. Hapa ndipo panakuwa mahali ambapo Mungu na ufalme wa Mungu unakuja na kuwa kitu kimoja. Kwa hivyo kupata mahali mchungaji wa agano yupo ambaye ametajwa katika Biblia na makabila 12 ni kupata utakaso wa dhambi na pia kupata wokovu na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Leo hii kulingana na ahadi ya unabii wa kitabu cha Ufunuo 12 wanapata kuvuna waliokuwa wazao wa mbegu ya Mungu na kuwatia muhuri na kufanya makabila 12 wameumbwa kulingana na unabii wa agano kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo mahali hapa ni mahali panaitwa Shinchanchi. Kupitia mchungaji wa ahadi wa agano jipya anaumba kulingana na utaratibu wa kuvuna na kutia muhuri, na kwa kutia muhuri hawa watu anawafanya kuwa ufalme mpya makabila 12. Kwa hivyo unafaa ujichunguze kwamba je, umevunwa ama hujavunwa, ama je, umetiwa muhuri ama hujatiwa muhuri. Kwa hivyo kulingana na Biblia, kuvunwa na pia kutia muhuri inakuwa ishara kwamba unakuwa sehemu ya kabila 12 na unapokea baraka za Mungu na pia unapata uzima wa milele. Wacha tusome Ufunuo 21 mstari wa 6. Kisha akaniambia, yametimia. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Aliye na kiu nitampa kinywaji cha bure kutoka katika chemchemi ya maji ya uhai. Ndiyo, asante kwa kusoma. Kama jinsi umesikia, Yesu akanena kwa mchungaji mmoja kulingana na vitabu vine vya Injili na kitabu cha Ufunuo. Kwa mchungaji huyu mmoja, Yesu anakuja kwa kutimiza kila kitu. Katika Ufunuo 21:6 inasema imetendeka, na anasema yeye ni mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho. Haya ndiyo Yesu alivyosema. Ndiyo, leo hii utimilifu wa somo la leo ili kwamba kuokoa watu wa Mungu waliotenda dhambi, mchungaji aliyeahidiwa anatumwa, na wakati wa agano la kale alikuwa ni Yesu. Na kwa makanisa ya agano la jipya kuna pia mchungaji ambaye atatumwa. Ni yeye ambaye anapokea kitabu kilichofunguka mstari wa katika sura ya 5. Na katika Ufunuo ndiye anayeshinda katika Ufunuo 12 na pia Ufunuo 2 na 3. Sasa hivi vitabu 17 vya agano jipya pia vinapata kutimizwa kupitia mchungaji mmoja wa ahadi. Kwa hivyo Biblia inashuhudia kuhusu huyu mchungaji aliyeahidiwa na Yesu. Kwa hivyo ahadi ama agano jipya ambayo nafaa tuone ni agano jipya na pia kitabu cha Ufunuo Yohana. Lazima tuone jinsi ufunuo unavyotimizwa, na kusudi kuona haya lazima tumpate mchungaji wa ahadi na kumsikiza na kudhibitisha utimilifu wa maneno ya unabii, na tukapate kuyatii na tunapoona katika Luka 18 mstari wa 8 inasema, mwana wa Adamu atakaporejea atapata walio wa imani? Na wakati ujao wa pili wa Yesu, je, inafaa ujiulize, je, una imani ambayo inatambulika na Yesu? Kama jinsi tunavyoona katika Ufunuo 22 mstari wa 18 hadi wa 19, mmoja akiongeza wala kupunguza kwenye maneno haya unabii, hawezi akaenda ufalme mbinguni. Lazima tujue neno ili kwamba tusipate kupunguza wala kuongeza. Wakati wa ujao wa kwanza, Yesu ilibidi mmoja akapata kumpata Yesu na kumjua Yesu ili apate wokovu. Na wakati wa ujao wa pili wa agano jipya, lazima tupate mchungaji wa agano huyu ili kwamba tukapate wokovu. Na sio wakati huu ufunuo unapotimizwa, yeye aliyeona na kusikia, yeye aliyepokea kitabu kilichofunguliwa, anashuhudia hawa. Huyu anayetoa ushuhuda huu ni mchungaji wa agano jipya. Kwa hivyo mchungaji huyu agano jipya, wacha tusome kitabu cha Ufunuo tukapata kumfahamu huyu mchungaji ambaye anajua haya yote.
Wacha tukapate kuwa wachungaji walio na imani. Somo litakalofuata litakuwa somo la saba ambalo litazungumzia kuhusu sala ya Bwana. Wacha tukapate kujifunza kuhusu sala ya Bwana. Wacha tukapate kujumika pamoja, tukapate kujifunza kwa pamoja. Lakini kwa sasa katika Mungu na Yesu, wacha tukapige kauli tukaseme tu kitu kimoja. Instead of God and Jesus. Wacha tukaseme katika Mungu na katika Yesu sisi ni kitu kimoja. Sisi ni kitu kimoja. Wacha tukaombe pamoja. We are one. Let us all pray together. Tunakushukuru Bwana Mungu wetu. Tunakupa shukrani zote kwa neema na upendo umetukirimia. Kama jinsi umefungua kongamano la mtandaoni kwa wachungaji wote na wanafunzi theolojia na pia waumini wote ulimwenguni kote. Kama jinsi umeruhusu neno lililodhihirika wazi likapate kusikizwa na wao, ili kwamba tukapate kwa kitu kimoja na kushukuru kwa haya yote. Bwana, ruhusu kila mmoja ambaye amehudhuria kongamano hili akafungua moyo wake na akapokea maneno haya ambaye anapeana sasa, wakapate kufahamu haya maneno na tukapate kwa kitu kimoja na neno. Ruhusu hata mapenzi yanapotimizwa na hata hivi karibuni na hata katika kongamano ambalo tutakuwa nayo wakati ujao, fungua ili kwamba watu wote wengi wakapate kuhudhuria na wakasikia neno lako, na kupitia neno lako waruhusu wakapate kufungua masikio na mioyo yao, wakapate kufahamu yule mchungaji wa Agano Jipya, na wakapate kwa kitu kimoja na mchungaji wa Agano Jipya na kuwa kitu kimoja. Na kwa haya yote tumeomba kwa jina la Yesu aliye mwokozi wetu. Amina. Nashukuru sana kwa kusikiza kuanzia mwanzo hadi mwisho. Asanteni. Masomo tutakaopokea siku ya leo ambao ni somo la saba, maana kamili ya ombi la sala ya Bwana. Tunaona kwamba kunalo mbegu ya kiroho, kunalo mbegu ya Mungu na mbegu ya Shetani. Katika hizi aina mbili za mbegu, matokeo tunaona ni tofauti. Na pia tunaona pia ombi linasema ufalme wa Mungu ufike. Je, huu ufalme wa Mungu unakuja wapi? Na ni lini na ni wapi utakao kuja? Na kama vile ambavyo tumeona katika video, wakati ujao somo la saba litafanyika wakati huu ambalo ni sala ya Bwana, maana kamili ya sala ya Bwana. Tafadhali tunawasihi mkaweze kuhudhuria kongamano hili ndiposa tuweze kubarikiwa pamoja. Shinchonchi, kongamano la Shinchonchi inaweza kuenezwa duniani kote kupitia chaneli ya YouTube ambalo linaeneza katika lugha 24. Natumai hili neno linawafikia watu wote. Na kama kunaye mtu yote ambaye ana swali kuhusu mafunzo ya Shinchonchi, tungependa kumwelekeza kikamilifu. Na sasa kwa sala ya Bwana tunaenda kumalizia mafundisho ya kongamano hili. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku. Na tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wanaotukosea. Usitutie katika vishawishi, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme na nguvu na utukufu ni wako, milele na milele. Amina. Kwa kila mmoja ambaye amehudhuria kongamano hili, tuwashukuru sana. Thank you so much.